Beatrice alikuwa amedhoofu sana. Muda mwingi alikuwa anajifungia chumbani, hakuwa anapenda kuongea na mtu yoyote, na pia alikuwa hali vizuri. Mama yake alipoona hali hiyo, akaamua aongee na binti yake ili ajue ni nini hasa kwa sasa kinachomsumbua. Mama yake akaingia chumbani kwa Beatrice na kumuuliza, "Mwanangu, hebu niambie, kwani ni nini kinakusumbua? Naona umebadilika sana siku hizi." Beatrice akaanza kulia, akamwambia mama yake ukweli wote. "Mama, Jiji amemuoa Neema. Mimi siamini kama kweli Jiji ameamua kuniacha. Naona hapa kuna kitu kimefanyika, sio bure. Siamini kama hanipendi tena." Mama yake akajaribu kumshauri, "Mwanangu, hebu acha kumfikiria sana Joji. Endelea na maisha yako, jaribu kumsahau." Lakini maneno hayo yalizidi kumuumiza Beatrice, kwa sababu bado alikuwa anakumbuka mambo mengi mazuri ya mumewe Joji, na bado moyo wake ulikuwa haukubaliani kuwa Joji hampendi tena. Siku zikazidi kwenda, lakini hali ya Beatrice haikubadilika. Aliendelea kukaa chumbani kwake, hakuwa anakula, na pia alikuwa mkimya muda wote. Wazazi wake wakaona hali hii sio nzuri. Wakaogopa huenda binti yao akajidhuru kwa sababu ya kuzidiwa na mawazo. Ndipo mama yake akaamua kumuita binamu wa Beatrice anayeitwa Joyce. Kisha akamwambia, "Joy, naomba uwe karibu sana na Beatrice. Ana mawazo mengi sana." Akamweleza kila kitu ambacho Beatrice anapitia kwa sasa. Joyce akakubali. Joyce akaanza kutumia muda wake mwingi kuwa na Beatrice. Alizungumza naye, alitoka naye kwenda sehemu mbalimbali, na mara nyingi alimpeleka kukutana na marafiki ili apunguze mawazo. Walikuwa wakizungumza kwa furaha, na pia walizunguka kwenda sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi, na pia walikwenda hata Mombasa. Na katika hao marafiki kulikuwa na kijana mmoja anayeitwa Daniel. Daniel akatokea kumpenda sana Beatrice. Daniel akamweleza ukweli Joyce kuwa anampenda sana Beatrice. Joyce alipoona hivyo, akaanza kujaribu kuwakutanisha mara kwa mara. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, Daniel alianza kuonesha wazi kuwa anamjali sana Beatrice. Mara nyingi alikuwa akimuomba watoke pamoja, mara nyingine waende wakale dina pamoja, wakae wazungumze. Walikuwa wakienda sehemu nzuri, walikaa na kuzungumza mambo ya kawaida, lakini Daniel alikuwa anatumia kila nafasi kumfanya Beatrice ajisikie vizuri. Alikuwa akimpa zawadi ndogo ndogo, mara maua, mara vitu vidogo vya kumfurahisha. Daniel alimuonesha kwa vitendo kuwa anampenda na pia anamjali sana. Na kwa mtu yoyote ambaye alikuwa akimwangalia, alijua wazi kabisa Daniel alikuwa anampenda Beatrice kwa moyo wake wote. Lakini pamoja na hayo yote, moyo wa Beatrice haukuwa hapo. Mawazo yake yote yalikuwa bado kwa Joji. Hata akiwa amekaa na Daniel, mara nyingi alikuwa kimya, macho yake yakionyesha kama mawazo yake yako mbali sana. Alikuwa bado anamkumbuka sana Joji. Alikumbuka maisha waliokuwa wanaishi, na bado moyo wake haukukubali kuwa Joji ameamua kuendelea na maisha yake. Siku ziliendelea kupita, na Daniel aliendelea kuwa karibu sana na Beatrice, akimjali na kumthamini. Siku moja Daniel akakusanya ujasiri wake wote na kumwambia Beatrice ukweli wa moyo wake. "Beatrice, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Kwa kweli nikwambie ukweli wa moyo wangu.
naona kabisa wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Niko tayari kukuoa. Ukinikubali tu nataka tufunge ndoa. Maneno yale yalimshitua Beatrice, akakaa kwa muda kimya akiwaza. Kwa sababu ukweli ni kwamba pamoja na kuwa karibu na Daniel, lakini moyo wake haukuwahi kumpenda kabisa. Akaona ni bora amwambie ukweli, lakini kwa namna ambayo haitamuumiza. Samahani sana Daniel, kwa sasa sipo tayari kuwa kwenye mahusiano. Naomba unisamehe sana, najua hilo halitawezekana. Daniel alinyamaza kwa muda mfupi, uso wake ukionyesha huzuni, lakini akajitahidi kujizuia. Kisha akasema, sawa, mimi naheshimu hisia zako, lakini naomba nikupe muda ufikirie kuhusu hili. Mimi nakupenda kwa dhati kabisa, na ukinikubali tunaoana. Daniel akaendelea kusema kwa upole, akimshawishi Beatrice. Beatrice, naomba usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi siwezi kukuumiza. Nakupenda sana. Na pia natamani siku zote uwe na furaha. Ukikubali ombi langu Beatrice, na kuahidi kukupa furaha siku zote za maisha yako. Beatrice hakusema neno. Baada ya mazungumzo yale, Daniel akamsindikiza Beatrice mpaka nyumbani kwao kama kawaida. Siku iliyofuata, Daniel akaonana na Joyce, akamweleza yote yaliyotokea na jinsi Beatrice alivyokataa ombi lake. Joyce akamsikiliza kwa umakini kisha akamwambia, usikate tamaa, mpe muda. Kumbuka Beatrice ametoka kwenye maumivu makubwa. Usitegemee iwe rahisi ya kukubali haraka. Kisha akaongeza kusema, unajua kwa sasa nahitaji mtu wa kumwelewa zaidi. Ukimpa muda, huenda moyo wake ukafunguka. Maneno ya Joyce yakampa Daniel nguvu ya kuendelea kusubiri. Kwa wakati huo, wazazi wa Beatrice walikuwa bize sana na shughuli zao za biashara. Uwekezaji wao ulikuwa unaendelea kukua kwa kasi kubwa sana. Walikuwa wamewekeza nchini Kenya kwenye kilimo cha chai na viwanda vya kuchakata chai, ambapo walimiliki mashamba makubwa ya chai na pia walinunua majani ya chai kutoka kwa wakulima wadogo kwa maeneo ya milimani. Baada ya hapo, majani hayo yalipelekwa viwandani kwa ajili ya kuchakatwa na kufungwa tayari kwa ajili ya mauzo ya nje na ndani ya nchi. Kwa sababu ya uwekezaji huo mkubwa, walihesabika miongoni mwa wawekezaji wakubwa katika sekta ya chai nchini Kenya. Na mara nyingine walikuwa wakikaa Nairobi pamoja na kusafiri mara kwa mara kwenda mashambani kwa ajili ya kusimamia uzalishaji na viwanda. Ndiyo maana wakaamua kuhama kutoka nchi ya Tanzania na kuhamishia makazi yao nchini Kenya ili waweze kuwa karibu zaidi na biashara zao, hasa baada ya uwekezaji wa Mzee Martin kuanza kukua kwa kasi. Lakini pamoja na ubize huo, hawakuweza kuisahau familia yao, hasa binti yao Beatrice. Kwa wakati huo walipoona Beatrice ameanza kutoka nje, anaongea na watu na anaonekana angalau yuko vizuri kidogo, walifurahi sana ndani ya mioyo yao. Walidhani labda maumivu yake kwa sasa yameanza kupungua. Siku moja Joyce akaongea na mama yake Beatrice akamwambia, Auntie, kuna rafiki yangu tulisoma wote chuo. Yupo hapa Nairobi anafanya biashara zake. Amesema anataka kumuoa Beatrice. Mama yake Beatrice alishtuka kidogo aliposikia hilo. Akiwa na wasiwasi moyoni akasema, hapana. Beatrice anatakiwa atulie kwanza. Unajua ametoka kwenye shida kubwa. Na kama huyo kijana atakuwa na tabia za ajabu, basi Beatrice atazidi kuumia. Siwezi kukubali hilo litokee. Joyce akamjibu kwa haraka, Auntie, Daniel ni kijana mtulivu sana, anajielewa. Mimi namjua. Naona kama Beatrice amebahatika, amepata mwanaume mzuri. Mama yake Beatrice akatikisa kichwa na kusema, hata kama ni hivyo, lakini bado nataka Beatrice atulie. Sitaki akimbilie kuingia kwenye mahusiano.
Mimi nataka apate muda aweze kupona maumivu aliyoyapitia. Baada ya hapo atafakari vizuri, ndio anaweza akaingia kwenye mahusiano mengine, ila kwa sasa hapana, bado ni mapema mno. Joyce akaheshimu kauli ya mama yake Beatrice na kusema, sawa aunti, mimi nimekuelewa. Ndipo mama yake Beatrice akaongeza kusema, lakini pia inatakiwa nimfahamu vizuri huyo kijana. Tunahitaji kumchunguza zaidi, tujue tabia zake na mienendo yake. Maneno yale yakamfanya Joyce ajue wazi kuwa safari ya Daniel kwa Beatrice bado ni ndefu sana. Siku zilizidi kusonga na upande wa George hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. George alikuwa ni mtu wa kukaa baa muda mwingi. Alikuwa anatoka kazini, anaenda moja kwa moja kwenye baa, anakunywa mpaka analewa, kisha anarudi nyumbani na kulala. Kesho yake hali ilikuwa ile ile, anaenda kazini, anaenda baa, anarudi nyumbani akiwa amelewa. Hiyo ndio ikawa staili ya maisha yake. Ashura alikuwa bado anaishi pale nyumbani na aliendelea kusimamia lile duka la vipodozi ambalo lilikuwa ni duka la Beatrice. Lakini aliona wazi kuwa George alikuwa amebadilika sana. Alikuwa amekuwa mlevi kupita kiasi, wala hajali chochote. Na pia mapenzi kati ya Neema na George hayakuwepo kabisa. Hilo lilikuwa linaonekana kwa macho, halikuhitaji mtu kumwambia. Ndipo Ashura akaona hii haiko sawa. Akaamua kuwajulisha wazazi wao. Aliwaeleza wazazi kila kitu kuhusu George. Wazazi wao waliposikia hayo walisikitika sana. Hayo hayakuwa mategemeo yao hata kidogo. Walijua kuwa baada ya George kumwoa Neema na kumpata mtoto, maisha yake yangekuwa mazuri zaidi, si kama wanavyosikia sasa. Ndipo wakaamua kupanga safari ya kwenda jijini Dar es Salaam ili wakazungumze na kijana wao ana kwa ana. Siku chache baadaye wakasafiri kutoka huko Lushoto mpaka jijini Dar es Salaam. Walipofika nyumbani, George hakuwepo, alikuwa kazini. Walimkuta yupo Ashura, Neema na mtoto Abeli. Na wakati huo Abeli alikuwa tayari ameanza kutambaa. Wazazi walipomwona mjukuu wao walifurahi sana. Wakamchukua, wakambeba na kumsifia. Baada ya kupumzika kidogo, Neema akaanza kuwaeleza kila kitu kuhusu George. Akawaeleza jinsi anavyokuwa anashinda baa kila siku, jinsi anavyorudi nyumbani akiwa amelewa na jinsi ambavyo hakai na familia yake kabisa. Wazazi waliposikia hayo waliumia na pia walikasirika sana. Wakamsubiri George kwa hamu kubwa ili waweze kuzungumza naye. Lakini muda ulizidi kusonga, George hakuonekana. Kadri muda ulivyokuwa unapita, hasira za wazazi ziliendelea kuongezeka. Mama yake George akasema kwa hasira, ina maana haya sasa ndio maisha yake? Huyu kapatwa na nini jamani? Wakaendelea kumsubiri mpaka usingizi ukawachukua pale pale sebuleni. Majira ya saa 6 usiku, George akarudi nyumbani akiwa amelewa sana. Wazazi walipomwona katika hali ile, walihisi uchungu mkubwa sana. Walijaribu kumgombeza lakini wakaona George haelewi chochote. Alikuwa amelewa kupita kiasi. Ndipo wakaamua kwenda kulala wakisubiri asubuhi ili waongee naye akiwa na akili timamu. Asubuhi ilipofika, wazazi wa George walimkalisha George, walitaka kuzungumza naye kwa umakini, wakati huu akiwa na akili timamu. Baba yake ndiye alianza kuongea. Sauti yake ilikuwa kali lakini pia ilikuwa na huzuni. George, haya ni maisha gani unayoishi sasa? Kwa nini umekuwa mlevi kiasi hiki? Una shida gani wewe? George alikaa kimya, akainamisha kichwa chini, hakujibu chochote. Baba yake akaendelea kuongea kwa sauti ya ukali zaidi. Hapo ulipo, una mke, una mtoto, una familia, lakini unaishi maisha ya ajabu na wala hata hujali chochote. Mama yake George naye akaingilia kusema kwa sauti iliyokuwa na uchungu mkubwa.
Mwanangu, haya maisha unayoishi yanatuumiza sana. Hatufurahi kukuona ukiwa katika hali hii. Sisi tulitegemea baada ya kumwoa Neema na mmepata mtoto, sasa hivi ungekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini George bado hakusema neno lolote. Alikaa kimya tu, macho yake yakiwa yamejaa mawazo mazito. Wazazi waliendelea kumshambulia George kwa maneno makali, lakini yeye alikuwa kimya tu, hakuwa anasema neno lolote. Mama yake George akaendelea kusema kwa hasira na uchungu, George, unataka Mungu akupe nini hasa? Amekupa mke mzuri, amekupa mtoto, amekufanya wewe umekuwa baba. Haya ndio unaweza kumfanyia Neema? Kisha akaongeza kusema, sisi tulitegemea kabisa yule tasa alipoondoka hapa, sasa wewe ungekuwa na furaha na hii familia yako. Maneno yale yalimgusa George. Aliposikia mama yake anamkashifu Beatrice, hakujizuia tena, alisimama haraka na kusema, nawaheshimu sana, lakini hapa mnanikosea. Kisha akamwangalia mama yake moja kwa moja na kusema, mama, huwezi kumdharau kiasi hicho mke wangu. Hata kama hana uwezo wa kubeba mimba, yule ni mwanamke wa maisha yangu, nampenda sana. Sijawahi kumpenda mwanamke mwingine zaidi yake. Akaendelea kuzungumza kwa hasira, mnaweza kufanya chochote, mnaweza kusema chochote, lakini maneno ya kumkejeli mke wangu sitaki. Wazazi wake wakaangaliana kwa mshangao mkubwa. Hawakutarajia majibu kama yale kutoka kwa George. Ndipo baba yake George akasema kwa ukali, huwezi kumjibu mama yako namna hiyo, huko ni kukosa adabu. Lakini wakati huo George alikuwa tayari amechanganyikiwa, hakuwa anajua hata anafanya nini. Hasira na maumivu vilikuwa vimejaa moyoni. Ndipo mama yake akasema tena kwa hasira, ina maana umekuwa msahaulifu kiasi hicho? Umesahau huyo mwanamke jinsi alivyokuchafua, jinsi alivyoidhalilisha familia hii? Umesahau kabisa? Mama yake George akaendelea kusema kwa hasira, ina maana umesahau hata jinsi alivyokuwa analala hovyo na wanaume wengine huko nje, licha ya kwamba wewe ulikuwa unampenda sana, na hayo yote ulijionea kwa macho yako wewe mwenyewe. Kisha akaongeza kusema kwa sauti ya ukali, hebu tuambie sasa, hapo kosa letu ni nini? Kukutafutia mwanamke mzuri anayekupenda, anayekujali na anayeiheshimu familia hii? Maneno yale yalizidi kumuumiza George. Alijikuta anazidi kuchanganyikiwa, akatoka nje haraka. Baba yake George alimfuata na kumuita kwa sauti ya ukali, lakini George hakujali kabisa. Aliendelea kutembea, alikuwa haangalii hata nyuma. George alikuwa anatembea bila ya kujua anakwenda wapi. Ndani ya moyo wake alikuwa akilia kimya kimya. Baada ya George kutoka nje, wazazi wake walibaki pale sebuleni wakiwa wanashangaa na pia walikuwa wamechanganyikiwa. Hakuna aliyekuwa anajua afanye nini. Kimya kilitawala kwa muda, kila mmoja akiwa amezama kwenye mawazo yake. Ndipo mama yake George akasema, mume wangu, hapa inabidi tukatambike. Labda mtoto wetu amelogwa. Hii si kawaida. Akaendelea kusema kwa msisitizo zaidi, huyu sio George wetu kabisa. Mtoto wetu hatujamlea namna hii. Baba yake George akakaa kimya kwa muda, akizidi kutafakari. Walikuwa wanashindwa kuelewa kabisa ni nini hasa kimebadilika kwa kijana wao. Na George aliamua kuondoka kabisa pale nyumbani. Alijua kubaki pale kungezidi kumvuruga zaidi. Na siku hiyo majira ya mchana, mtoto Abeli akaanza kupata homa. Mama yake akampa dawa ya kushusha homa, na kweli homa ikashuka vizuri. Mtoto akachangamka na kuendelea kucheza. Wote wakadhani labda ilikuwa ni homa ya kawaida tu. Lakini majira ya usiku, mtoto Abeli akapata tena homa. Neema akampa tena dawa ya kushusha homa. Lakini safari hii hali ya mtoto haikuwa sawa. Hakuwa amechangamka, alikuwa analia na mwili wake ulizidi kuwa wa moto sana. Ndipo Neema akamwambia mama mkwe wake,
Mama, mtoto anaumwa. Naona hali yake inazidi kuwa mbaya. Homa inazidi. Mama mkwe wake akasema, inabidi tumpeleke hospitali sasa hivi. Wakaamua kuondoka mara moja na kumpeleka mtoto hospitali. Wakati huo, George alikuwa amelala fofofo kwa sababu alikuwa amelewa sana. Hawakujisumbua hata kumwamsha kwa sababu walijua hataelewa chochote. Walipofika hospitalini ilikuwa ni majira ya saa 11 asubuhi. Madaktari wakampokea mtoto Abeli, wakaanza kumhudumia bila kupoteza muda. Walichukua vipimo mara moja. Baada ya muda mfupi majibu yakatoka. Daktari akawaambia, poleni sana, mtoto ana upungufu mkubwa wa damu ambao umesababishwa na malaria kali, inabidi aongezewe damu haraka sana. Maneno yale yalimtisha sana Neema na familia nzima. Bila kusita, Neema akasema haraka, daktari, mimi niko tayari, unaweza tu ukatoa damu yangu kampa mtoto. Vipimo vikafanyika, lakini ikagundulika kuwa makundi ya damu hayakulingana. Ndipo Ashura naye akajitolea. Daktari, mimi ni shangazi yake, tunaweza tukawa tunafanana magrupu ya damu, kwa hiyo nitatoa damu kwa ajili ya mtoto. Lakini baada ya kupimwa, majibu yakaonyesha kuwa Ashura na Abeli makundi yao ya damu ni tofauti. Wazazi wa George wakataka kujitolea, lakini daktari akawaambia hawawezi kwa sababu ya umri wao. Wote wakaanza kuwa na hofu kwa sababu muda ulikuwa unazidi kwenda na mtoto alikuwa anahitaji damu haraka. Hapo ndipo daktari akasema, kama baba wa mtoto yupo, inabidi tujaribu kwa baba yake. Ikabidi baba yake George pamoja na Ashura warudi haraka nyumbani ili wamchukue George wampeleke hospitali kwa ajili ya kumtolea damu mtoto wake. Walipofika walimkuta bado George akiwa amelala fofofo. Walijaribu kumwamsha lakini hakuamka. Ndipo wakaamua kummwagia maji usoni. Hapo ndipo akazinduka. Kwa haraka wakamwambia, mtoto wako anaumwa sana na anahitaji kuongezewa damu haraka sana, kwa hiyo twende hospitali. George alishtuka sana. Bila hata kuuliza maswali mengi, wakaondoka naye haraka kuelekea hospitalini. Walipofika, George alichukuliwa vipimo mara moja. Wote walikuwa na matumaini sasa mtoto ataongezewa damu na baba yake. Baada ya muda, daktari akatoka na kusema, poleni sana, lakini tunaona kundi la baba halilingani na la mtoto. Maneno yale yaliwashtua sana. Hakuna aliyetegemea kusikia hivyo. George alisimama kama mtu aliyepigwa na butwaa. Familia nzima ikazama kwa mshangao na hofu. George akasema, daktari, hii inawezekanaje? Huyo ni mtoto wangu. Ndani ya moyo wake maswali mengi yakaanza kumjia. Familia nayo ikaanza kuingiwa na hofu kubwa, wakijiuliza kuwa inawezekanaje hadi baba wa mtoto kundi lake halilingani na la mtoto wake. Na wakati huo mtoto Abeli alikuwa bado anahitaji damu haraka na muda ulikuwa unazidi kwenda. Madaktari hawakukata tamaa. Walifanya kila kinachowezekana ili kuokoa maisha ya mtoto Abeli. Baada ya kuona kundi la damu la mtoto Abeli ni kati ya makundi adimu sana, yaani kundi hilo lina watu wachache sana, hivyo wakaamua kuwasiliana na hospitali za jirani. Baada ya muda damu ikapatikana, mtoto Abeli akaongezewa damu na hali yake ikaanza kuimarika. Lakini familia yote ilizidi kuwa na wasiwasi mkubwa. Kwa nini kundi la damu la mtoto liko tofauti na wazazi wake? George akiwa na familia yake walikuwa na maswali moyoni. Hapo ndipo George akaamua kumuuliza daktari, daktari, mimi sielewi kabisa, hivi inawezekanaje mtoto akawa na kundi la damu tofauti na wazazi wake? Kwa kweli daktari, mimi hapa napata mashaka. Wote wakamwangalia daktari wakisubiri jibu.
Daktari akawatazama kisha akasema, hapa naomba mnielewe vizuri. Inawezekana kabisa mtoto anaweza akawa na kundi la damu tofauti na wazazi wake, na hii ni kulingana na aina ya makundi ya damu ambayo wazazi wanayo. Daktari akaendelea kusema, kwa mfano, kama wazazi wote wana kundi fulani la damu, mtoto anaweza kupata kundi jingine tofauti kutokana na mchanganyiko wa vinasaba. Kwa hiyo sio kila mara lazima mtoto awe kundi moja la damu sawa na baba au na mama. Familia ikasikiliza kwa umakini. Daktari akaendelea kueleza, kwa hiyo tofauti ya kundi la damu haliwezi kuthibitisha kama mtoto sio wa mtu fulani, lakini kama mna mashaka, kipimo cha uhakika ni DNA. Wazazi wa George pamoja na Ashura waliridhika kabisa na ule ufafanuzi wa daktari, hivyo mashaka yao yote yakaondoka. Lakini George akanyamaza, moyoni bado hakupata amani, kwa sababu hata daktari aliposema inawezekana, mashaka yake hayakuweza kuondoka. Ndani ya moyo wake aliendelea kujiuliza, hivi kweli huyu mtoto ni wangu? Mbona nashindwa kabisa kuamini maneno ya huyu daktari? Hapo ndipo wazo la kufanya kipimo cha DNA likamjia. Na kule wodini, hali ya mtoto wa Abeli ilianza kuimarika na dalili zote za hatari zikapungua. Familia yote ilifurahi sana kuona mtoto anaendelea vizuri. Walimshukuru Mungu kwa dhati. Wakati wengine wakifurahi, George alikuwa anawaza mambo tofauti kabisa. Alikuwa akijiuliza kimya kimya, hivi kweli Abeli ni mtoto wake? Alijaribu kujitoa kwenye mawazo hayo, lakini hayakuondoka. Kadri alivyozidi kufikiria, ndivyo mashaka yalizidi kuongezeka. Mwishowe George akafikia uamuzi mzito. Akaamua kufanya kipimo cha DNA kwa siri. Akamfuata daktari, akamweleza kile anachokitaka. Daktari akamsikiliza, kisha akakubali kumsaidia. Sampuli zikachukuliwa kwa siri na vipimo vikaanza kufanyika. Hatimaye siku iliyofuata asubuhi, mtoto wa Abeli aliruhusiwa kurudi nyumbani. Madaktari walisema kuwa hali ya mtoto ilikuwa imeimarika na alikuwa anaendelea vizuri. Familia yote ilifurahi sana. Nyumbani kulirudi tabasamu, na Neema alikuwa anamshukuru Mungu kila wakati kwa kumwokoa mtoto wake. Lakini kwa George, furaha hiyo haikumaanisha chochote kwake. Moyoni mwake alikuwa bado amejaa maswali. Baada ya siku kama 2 tangu Abeli aruhusiwe, George akiwa ofisini akapigiwa simu na daktari na kumwambia kuwa majibu ya kipimo cha DNA yako tayari, anaweza kwenda kuyachukua. George hakusita, akasimama haraka, akachukua funguo zake za gari, akawasha gari na kuondoka kuelekea hospitali. George alipofika hospitalini, akaelekea moja kwa moja kwenye ile ofisi ya daktari. Akiwa anapita kwenye korido la hospitali, yule mama mfanyakazi wa usafi akamuona. Akamwangalia kwa umakini, kisha akamkumbuka. Hakujua jina lake, lakini alikumbuka vizuri kabisa uso wake na tukio lile la ripoti kubadilishwa. Alikumbuka siku ile alipookota ile ripoti ya kweli kwenye dustbin, na tangu siku hiyo alikuwa akitembea na ile ripoti akiamini kuwa ipo siku wangeweza kuonana. Bila kusita akamkimbilia George, lakini George hakuona wala hakujua chochote, na mara akaingia ndani ya ofisi ya daktari wake. Yule mama mfanyakazi wa usafi akasimama pale nje ya ofisi ya daktari huku akijisemea moyoni, itabidi nimsubiri tu hapa, lazima nimpe hii ripoti. Yule mama aliamini kabisa kile alichokishika mkononi kinaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa George. Ndani ya ile ofisi ya daktari, George alikuwa anakaribia kusikia majibu ya DNA, bila kujua kuwa nje ya mlango kulikuwa na mtu amesimama akiwa ameshika ukweli ambao George hajawahi kuujua.